Utajiri unatengenezwa kwa structure, sio mashindano ya kukimbizana. Chukua muda, kaa chini, tengeneza structure kamili. Ni kwa namna gani mimi natengeneza utajiri huu? Kwa mfano, unapozungumza utajiri, ukiwa na hela wewe peke yako na kizazi cha nyuma yako hakina hela na kizazi chako unachokitengeneza hakina hela, then wewe hujatengeneza utajiri. Huwezi kuwa tajiri wakati wewe mwenyewe peke yako, kwa watu waliokuzunguka, kizazi viwili vinavyofuata na vizazi viwili vilivyoko nyuma yako viko kwenye hali ngumu. Unatengeneza utajiri kwa kutengeneza structure kamili. Kwa mfano, kama unafanya biashara, lazima usajili kampuni. Ukishasajili kampuni, kampuni inakusaidia kuifanya biashara unayoifanya kuweza kujiendesha yenyewe bila wewe kuwepo. The only way biashara yako inaweza kuishi vizazi na vizazi, miaka hata 10 ijayo, wewe ukiwepo ama usipokuwepo, ni kampuni. Sio kufanya biashara kama wewe mwenyewe ama kutumia jina lako ama jina la biashara. Ukisajili kampuni, automatic unapata privilege ya kitu kinaitwa limited liability protection. Limited liability protection maana yake ni kwamba unapata protection ya biashara unazoziendesha zinatenganishwa na wewe binafsi. Moja. Pili, unapata structure kamili ya namna gani kampuni yako na biashara yako inatoa kodi. Na utoaji wa kodi kwenye kampuni sio kama individual, kama ulivyo binafsi. Ukiwa individual unaenda TRA kufanyia makadirio. Ukiwa na kampuni huendi popote. Hizi hesabu zote zinafanyika nyumbani kwako ama ofisini kwako binafsi. Kwa hiyo unavyotengeneza mazingira ambayo hatukuhitaji wewe kwenda TRA, tunahitaji kuwa tu na muundo kamili wa ulipaji wa kodi. It means hata biashara yako inaweza kujiendesha hata wewe usipokuwepo. Cha tatu, tunapata structure kamili ya nani tunafanya naye kazi kwenye engo ya partners pamoja na wafanyakazi pamoja na wateja. Huko kwenye kampuni kuna kitu kinaitwa Memorandum and Articles of Association. Hiki kisainiwa ni kwamba watu wote utakaofanya nao kazi wanatakiwa moja, hawawezi kufanya maamuzi nje ya maamuzi yale uliyojipangia wewe kama kampuni. Kwa hiyo kampuni yako ukishaweka maagizo yanayofanyika, hamna mtu anaweza kufanya maamuzi tofauti bila kuwa na kitu kinaitwa board resolution. Board resolution ni resolution ambayo ni muafaka wa maamuzi yaliyofikiwa kwenye kampuni juu ya kuendesha jambo fulani. So hapa inakuwekea usalama juu ya partners, investors na watu wote ambao utafanya nao kazi kwenye kampuni yako. Hii yote ni structure kiasi kwamba hii dude linaweza likaishi bila kukutegemea wewe uwepo ama usiwepo. Hii ndio inatengeneza structure kamili, ni kwa namna gani unaweza kutengeneza utajiri. Tumia hizo resources kutengeneza structure maalum ambayo itakusaidia wewe kujenga utajiri kwa njia wewe, watoto wako na kizazi kinachofuata. So nini cha kufanya ni kuanza na kusajili kampuni. Wewe kama ni mtu huyu, comment neno kampuni hapo chini, nitakufikia kuweza kusaidia kusajili kampuni yako, ama nipigie direct kwenye namba inaonekana hapo kwenye caption. Nipigie, tutakaa chini tutazungumza hatua kwa hatua namna gani kuweza kusajili kampuni yako, na nitakusaidia kusajili kampuni yako na kuingia sokoni na kufanya vitu kwa ukubwa, sio tena kitoto.